Kuna mnyama wa kitambo sana. Ehe. Alikuwa anaitwa dinosaur. Auwe. Maasai. Dinosaur. Wana. Ati dinosaur. Sio narusura. Dinosaur. Dinosaur. Eh, dinosaur. Auwe. Ndio kuna ajabu dinosaur sokoni. Ati dinosaur. Alafu hii dinosaur ulikuwa unaona na binoculars. Ati? Ulikuwa unaona na binoculars. Dinosaur kana. Binoculars. Binoculars kila. Yaani ulikuwa unamulika na binoculars. Ile kitu yuko mzani. Eh. Anamaliza dunia ati yuko ndani ya maji. Ndio hiyo ndio yuko. Maasai ndio makopa. Eh ndio. Maasai ataki ati yuko ndani ya maji na hauze wana. Na hiyo mtoni yenyu, hiyo mtoni yenyu, hiyo mtoni yenyu yuko na dinosaur. Yuko Narok ameingia juice Narok. Nakula watu wauli siku hizi. Narok ameingia. Maajabu. Dinosaur imeingia Narok. Imeingia Narok amekula watu wauli hapa. Narok yuko na manosa. Na hiyo dinosaur inakaa aje? Nakaaji mtu yako ndani ya maji na wewe sioni. Eh. Sasa ataona na wewe kuingia mtoni kuoka. Eh. Mtu hii kitu atakushukua na sijui. Akachukuliwa na dinosaur. Ataenda tu kabisa. Eh, akapotea. Watu wauli sasa ameshaenda Narok. Aba sedadio. Your president, His Excellency, your president, we have dinosaurs in Narok County. So we request for immediate evacuation. Watu wauli sasa wameshakwenda. Wameshaenda. Wameshaenda watu wauli. Wamekuliwa na nini? Na binosaur. Eh, binoculars. Binosaur kama ni nini sijui lakini si imesema samaki. Ile samaki kubwa. Ile samaki kubwa iko na mdomo kubwa. Iko mdomo kubwa. Si imesema hii mtu ameshukuliwa. Sasa mtu kuingia mtu kuhaga. Awanekani. Amekuliwa. Nguo tu ndio ataona. Nguo peke yake. Nguo tu na mtu ameshaenda kabisa. Amekuliwa na nini? Sijui si imesema iko samaki. Hiyo samaki inaitwa aje kwa kizungu? Kisungu sijui kingisu, siye na samaka ni samaka kubwa. Si, ba, umesema inaitwa dinosaur. Naitwa dinosaur. Eee. Yeah, iyo dinosaur ndio memaliza watu. Ikakula kila mtu ukamaliza. Memaliza watu kabisa hata mtu sijawana watu, sasa sijui watu tatu. Eee. Hemeashia kwanda sijui yuko wapi. Wameshakuliwa na dinosaur. Na dinosaur ndani ya maji. Very good. Yes.